Karibuni sana. Elu Primary School. Wanatoa salamu. The floor is yours. Jordan and the basket for giving us this opportunity to get so that we can play this music. So enjoy yourselves. Hey, makofi sa sakato wanaendelea kubundanika. Wanajipanga. Wanaendelea kufurahia mwalimu wao anasema bado kidogo anaendelea kujipanga. Basi wale wanaendelea kusikia sauti basi endelea kuburudika na Halotari. Wenyeza nyota 148 nyota 55 kuendelea kufurahia vifurushi vya internet kasi zaidi lakini zenye MB za kutosha kabisa ukiwa na Halotari Tanzania. Karibu. Thank you.
mikono tafutie mikono jamani. Mazuri kabisa na kupendeza na ikiwa ni kitenge day 2016 piga kelele naomba tupigeni makofi hapa wanatuwekea nyimbo ya pili ya kumalizia karibu sana mwalimu
Asante sana DJ wetu. Tunaendelea kukumbusha tu kwamba hii ni siku muhimu sana. Inaenda kwa jina la Kitenge Day 2016 siku ya leo. Kama tulivyo kusema awali, tunawathamini mbalimbali ambao wanaendelea kujitokeza ili kuthamini matokeo yetu ya Chonde University. Wathamini wa kwanza walikuwa ni LAPF ambao wanatuthamini katika michezo. Lakini katika siku ya leo Kitenge Day tunawathamini wakubwa ambao ni Halotel. Siku ya leo natayo kwa nasema wanafunzi wote wako chuo kikuu cha Chonde University unaendelea kubudanika kwa kupiga nyota 148 nyota 55 na kuendelea kujipatia ofa maalum za university promotion.